Manahebe, swadide kabisa. Sasa jamani, baada ya kumaliza silizi ya nyama ya mwanangu msimu wa kwanza, nimepumzika, nimebuguzi, nikasema ata, ngoja, kwanza nikawape burudani. Nikafanye show huko Mwanza vijijini kabisa, ndani kweli kweli, panaitwa Misugwi. Nikaenda huko nikafanya show. Enjoy na show hiyo hapo ione kuna dadeki. Angalia show hiyo. Nahitaji kuwageuza kuku. Nitawageuza. Nawageuza kuku. Au nataka mfinywe na wachawi wa imari. Leo nitawafinya balabala. Mambo vipi? Pamoja sana, tuko pamoja sana. Nimekuja kuwasalimia, nitarudi tena. Pamoja.